Chenro duto mag piny owacho ma kaunti ma Kwale manochaki e kinde mokalo igeno ni biro tieki kapok tenda Kenya Kwanza otieko higni abich e APC. Kanowuoyo e chenro mar choko omenda ne riwruok mong'ere kaka Tuchape Kazi e gwenge ma Lunga Lunga, jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wa olero ni chenro no oseyware nikech nok mar omenda e piny owacho. Ichung'wa kata kamano osingo ni gedo mar apaya ma Kwale kadhi Kinango kod olalo ma Kufunzi ibiro kasi kendo chenro ma kamano biro mwonyo omenda maromo siling milion 153. Gavana ma Kwale Fatma Achani owacho ni bero apeinigo kod jiwo chenro mamoko e kaontino biro siro sekta mar wuodhe kod ohala e kaontino. Kisango mheshimiwa mgeni wetu wa heshima ni kwamba tuna target mtu yule wa chini, kwa sababu kile kiwango cha chini kabisa mtu anaweza wekeza it is only 50 bob, shilingi 50. Hiyo ya Mwachanda Bridge, sababu huyu mheshimiwa alimwambia hiyo barabara mheshimiwa rais ilikatwa na Eldino ile ya zamani, na mpaka wa leo bado haijatengenezwa, na rais akamwahidi kwa supplementary budget atamwekea pesa, na already amemwekea kwa supplementary budget ambayo ililetwa bunge wiki hii, wiki iliyopita, last week, na imewekwa shilingi milioni 103 ya hiyo bridge ya Mwachande. Pia in the next financial year iko na milioni 50 ili ikianzishwa kazi iendelee bila kusimama na ikamilike ili muweze kutumia hiyo barabara. Tunaomba barabara ile ya kutoka Kinango mpaka Kwale angalau tuwekewe pesa ili mkandarasi amalize ile kazi. Ile ndio itakuwa imefungua uchumi wetu. Barabara nyingine ambayo sisi tuna imani na Daktari William Samoei Ruto ni hiyo daraja ambayo tumezungumzia ya Mwachani. Mimi nina imani salamu hizo utaenda nazo, na najua wewe ni mtu wa